en el Caribe. Sawa sawa.
Hiyo ndio kazi moja tunafanya na napenda kuifanya. Hata nikipigiwa simu saa 6 usiku niambiwe kuna mama amepigwa mahali usiku na anaishi hapo. Wakikuyu wanasema aje nitatumia mitema ya mimi niku. Ukanyulile ni wawo inikareke. Kama umewahi kujia hiyo kikombe, unajua ladha yake. Sisi ukweli. So, hiyo ndio kazi tunapenda kufanya. Katika hiyo harakati pia na katika hali yangu ya kujikuta nikiwa mjane, nilikuta mjane, nilikuwa na bwana, nilikuwa najua ananipenda sana, nilikuwa na mashemeji nilijua wananipenda sana, lakini wakati nilikuwa mjane nimekatakatwa na bwana, niko kwa kitanda cha hospitali nasikia shemeji wako kwangu wanabeba vitu za nyumba. Sisi nilibebwa nikabebwa mpaka kitanda, kama umeona kwa TV nikisema mimi kitanda yangu ilienda natoka hospitali na kuja kulala kwa simiti. Nilibebwa mpaka mwiko ya kupika ugali. Nikauliza, kwani hii kukua mjane ni dhambi? Kidogo nikasikia, wewe ndio uliua kijana yetu na kufungulia mashtaka kotini. Mimi nimekesi kwa koti mwaka moja na miezi nne. Nikienda kotini kuitika mashtaka ambayo sikujua. Nikajiuliza, na wajane wanapitianga hiyo walimu sana nikaambiwa hizo birth certificate za watoto kubeba. Sima nimeba wakibeba vitu. Hawa watoto wako wasikilie kwa jina na hata wasikilie na jina ya Mungu. Hawa watoto wako ni malaya na hata wale ni malaya. Nikatika katika dunia yangu ya nikamwambia ndugu yangu, hebu niletee simu na wewe niletee katiba. Simu likuletea katiba. Kuna katiba ya kutia tu mtani na hiyo ya kuanzisha tu mtani. Nikamwambia ndugu yangu, hebu niletee hiyo katiba. Nataka juu nimeambiwa kutoka hapa naenda kotini. Nijue haki yangu iko wapi. Sasa hivi hata simisi wakili sivyo atakuinterpret katiba. Ukisoma katiba ni ngumu sana kuielewa. Nikakuku nilikia makuku kwa simu yangu na angalia haki za mjane tena hizo kwa vitu. Na pia nitajitetea vipi nisijawahi enda kotini na nimeambiwa sasa wala uniu. Nikaa pia nikiona vile vile askari wanakuja kuja kwa wodi yenye nilikuwa nimewekwa mpaka nilie kwa private room. Naona sasa hapa hii sasa hii imeanza kumwaga. Imeanza kumwaga maji penye nimeshonewa sio. Siku kubwa moyo mimi nikaendelea. Hapa nikaendelea kwa katikati ni hapa. Na rekodi. PS wa nataka picha. So, hapa ndio nimeambiwa ni katikati. Hapa ni wapi? Ninasikia. Okero hore bisha hii diota kwa hore bisha. Are bidii kwa PS madaa bisha.